kung'ang'ana kusema huyo sijui kiokoka ni Mkenya, huyo mwingine ni Kipsigis, huyo mwingine ni nani. Mimi ni mara kwetu wa hapa, nilisaliwa Uasin Gishu, nimetairiwa Uasin Gishu, nimeomba bibi yangu Uasin Gishu, ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni mara kwetu, ni mara kwetu hiyo. Tuache mchezo, so maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia, wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi, kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka ngonge kichwa. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tikiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ishungwa, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hili ni tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku sude na zabebea William Ruto akili. Tafadhali tuishimiane na tufanye kazi. Na tuwache kuunganisha wananchi. Na tuwache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu kutoa kwa ukabila, jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin wa Kenya, na akifika hapa nyumbani Kenya wana mirigo tinde nao sijui ingire nao. Sasa ngata bana kufika hapa hapo ni to mwaya kule ke yot mirigo tinde te ne angia mwa mara mingi ale otereje biso kora ogle yi la wuju gigisi ngui ko bango otereje biso kora to me tarara gile ne ni ko ni ko ni kumuje ngabi tipte jebe za gile ji mwa yai manda la wuju gigisi ngui ko bango menye laske gite agi la lati ne no ko ni. Mjamwengo, tutafanya kazi. Hii miaka nane imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hiyo kwa tumalize, twende kwingine tujenge, twende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambe zaidi ya saba Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa la ile nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambe kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idol na Kapseret imetosheka bana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Rableting. Wale jiga ya Rableting huyo amana huwa yake nyeje tibinga zaidi kimo tibi juu tu. Lakini kibiza na gige ratke gige ratke ge zam kura ge nyage ngala ge zungu ni wele no ye unge baishe tu. So kama ja sa mwaguni unge baishe. Ni jito ni ngure umundi nyu. Uyo umundi uyu. Chilwe ya ni. Lakini kanisa shek chak tu laga shek tu ul gumiu guti gure nane det mer ko tin reti igure ne go go yat igure ne go so bin det igure ne o modi kuma uyo taka taka so ungiri ke ungiri ngal yapta ago ngi te bi ye bu pike ke ma sa ma ne ga jara ka tol to mbe tu na sa ma ga jara tanga sa ni ha tanga sa ga sabet ko la last ala mja ga jara ne gile asige tu ya ga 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 porie ni nusu ko ba jelelim ingen bi jotta jay yero ngol dos ñun ko gi mecc ko korogan jelelim amuto ndo anga fa bi jotta no ba county ingen wurtan ni ke ses ni ko gi finance ko ngene ni gi mi gari ngani ñu ki nga ete aleji ma tuay jelelim mo te jelelim ko ga sin ni awu go to ga stap jelelim ko ni rek jag ne ni na ga wu gi timu ta yenge iyo maneno ayo sekani kingo governor mandago 2013 kimeje go boriya got bushene ale ayeta got bushene arnu je bonga miu ayeta got bushene ale je makkiya e boriya got ngaunti ni o mate manda ko koi gasi koi busegi mai busegi magya go busegi manda go ngema ukuli magya go ona lakini ya tekta ege lakini rani kupi kupi jege je mucho guru kabila o mja somo unge mate ngale ga kabila tafadhali tushikane unge support anjali lim for now kutoma 6 months kenele kabais anama